Nakumbuka jana tulifika kwenye nini, kipengele kilikuwa kinaitwa participant create price. Tukasema kwamba pale ambapo umeweza ama umejifunza kusoma price vizuri, utaanza kuona footprints za washirika nyuma yake. Ah, nahitaji ama ningependa kadri tunavyoenda tunakuwa tunachanganya kidogo theory na practical halisi ya soko katika kile ambacho tunakisoma. Kila ambapo tunapofika kwenye necessity hiyo, basi tutakuwa tunajikuta tunafanyaje, tunachanganya changanya. Msamehe chati yangu hii, mara ya mwisho jana usiku nilifundishia watu wa advanced, kwa hiyo natakiwa nirudishe ile kawaida ile. Ila naweza nikaipata tu. Sasa Marekani sasa bongo Unaona nini ile? mimi nilikuwa najiuliza tu unalala kwa saa za Marekani au za Tanzania? na mpira naangalia. Tena ulikuwa unafundisha ni wewe unalala kwa saa za Marekani? Haiwezekani. Yes, ndio mlinifundisha hivyo. Yeah. Muda wa kulala, mnaenda kulala njiani nilinjia. Fanyaje sasa? Hiki hapa hiki kwenye huwa mnakutana nacho hivi mstari hivi kule kwenye trading view yenu, hivi mstari ambavyo mara nyingi ukiadi pair vinakuja kama default tu. Hawa havionekani. Hivi mnaviona hivi? Hizo si ni kendo mwalimu, ziko chini chini au? Natakiwa nianze hizi. Je, hizi sio kendo? Naonaga hizi Naongelea hivi hapa, huwa mnaviona hivyo? Kweli mimi sikumbuki, inawezekana huwa vipo. hizi ni indicator nazo za volume, inaitwa volume indicator. Kwa hiyo wakati mwingine nikisema kwamba indicator sio zile tulizowaonyesha kwenye MT5, hata hizi ni indicator. Kwa hiyo ikija kama uhitaji, na kimsingi sisi mfumo wetu tunasema tunatumia NACD chart, hatutumii hizo indicator, tunaweza ukairemove, lakini sio hicho ambacho nataka kuwaonesha ama ambacho nataka tukijadili. Nataka tujadili price kidogo.
Kwa mfano hii price hiyo ambayo tunaiona kupitia candlestick. Najua kwamba leo soko limefungwa, ila nataka tu uashumu kana kwamba halijafungwa, na hiki uniambie sasa unaona nini yani, ama unaona uh, washiriki ambao wanaonekana kushinda ni washiriki gani? Naanza na Daudi. Okay. Niambie unaona washiriki gani wanaonekana kushinda? Wauzaji. Why? Maisha soko naona hapo linashuka, bei inashuka. Tulisema bei inashuka, maana yake nini? Bei ikiwa inashuka, si unauza? Sio wewe, mnataka udefine soko. Anauza nani? Anauza Manake manake si nani nani wana nguvu, wauzaji nani wana nguvu kuliko nani kuliko nyingi, nani. mbona jamani? Punguza nani specific. Wengine waendelee. Haya, mwingine jamani aweze kunani kumsaidia Daudi ama kuendeleza kile ambacho Daudi amekisema. Daudi katupa msingi, mwingine anaweza akauendeleza. Pasco upo? Nipo live. Yeah. Twende. Yani hapo tuseme kwa upande wangu mimi Mm. hapo sina jibu kabisa, yani hapo siwezi hata nikagesi. Yani huna jibu kivipi yani? Tumesema kwamba nanilii, yani hapo niangalie kwamba yani labda Matonange naona hapa jibu analo. Sasa Matonange yupi? Sema We- Matonange kuna wewe Baraka, hebu twende, acha siasa. Twende. mimi mimi mi kwa mtazamo wangu naenda kinyume cha blaza. Mm. Blaza alisema kwamba hapa nini wauzaji wamefanyaje sijui, ila mimi kwa jinsi ninavyoona hapa, wakati inaishia wanunuaji walikuwa wengi, kwa sababu hii price naona ilikuwa inaenda chini. Mm. Kwa hiyo naamini wanunuaji walikuwa ni wengi sana. Mm. Hivyo tu. Kwa hiyo hapo unaongelea idadi ya wanunuaji, si ndio? Mm. Unajuaje kama walikuwa wengi? Naona bei ilikuwa ndogo, price ilikuwa inaenda inashuka. Vipi kama alikuwa mmoja afu akawa na nguvu? Yaani basi niseme kwa bei hii, ina maana asset zilizokuwa zinanunuliwa zilikuwa ni nyingi.
unaongelea idadi ya asset hapa. Manga, hebu tusaidie. Manga, hebu tusaidie. Manga hayupo kabisa. Hayupo, Manga hayupo. hayupo eh? Okay. Daudi atakuwa amejiuliza upya. Daudi, hebu jibu kulingana na hawa jamaa. Hakuna hata mmoja ambaye kakosea. Nataka tu mi natanua tu mtazamo, ila si kwamba hamna aliyekosea, hasa nani Baraka amefafanua zaidi, ila nilikuwa namclarify vitu ambavyo anatakiwa avizingatie zaidi, kwa sababu tulisema uwezo ukaona wauzaji ukitazama chati hapa. Daudi, hebu tuambie. Cho bado kina load mwalimu. GB ngapi? Terabyte. Hamna terabyte humo. au KB? Huyo ana MB 123. Nikikumbusha tu kwamba tulikuwa kwenye kipengele cha participant create price, tukawa tumesema kwamba kila movement tunayoiona kwenye chati imetokana na participant kufanya maamuzi. Tukasema hakuna kendo hata moja, nitumia neno duniani, hakuna kendo hata moja duniani iliyowahi kutokea bila participant kufanya jambo hilo, na kila movement unayoiona ni matokeo ya mtu kuuza, mtu kununua, mtu kufunga position. Nakumbuka nikamuuliza Daudi, position ni nini? Ukitoka mnaenda na ishu zenu mtu kubadilisha maoni. Price tukasema haianzi siku, haiamki asubuhi na kuamua tu kupanda. Tukasema participant ndio husababisha movement. Hiki mnakikumbuka? Ndio mwalimu. Nikiwatazama mnaishi kama hamtakufa, ila kwenye mtihani mnakufa kama hamjawahi kuishi. Niulize swali sasa. Mnavyokufa, ila ndio mwalimu nyingi. Kwa hiyo tukasema the most important shift, watu wengi ama mara nyingi kinachoonekana price first. Nikasema kwamba professional trader yeye kujaribu kuona participant kama ambavyo Baraka amejaribu kuona participant. Kwa hiyo participant first ni mtazamo wa kitaalamu. Baraka, hakikisha unamfundisha Pasco participant first, kwa sababu participant ndio chanzo. Naweza ukakuta Pasco anabisha hapo wakati hakuwa hata na idea. Price tukasema kwamba ni matokeo tu, nikatoa mpaka mfano wa mahindi, nikasema kwamba gunia la mahindi haliwezi kubadilika price lenyewe, lazima pawepo na wanunuzi ama wauzaji ambao wamechange opinion zao kuhusu value. Kaamka asubuhi anawaza leo ngoja ninunue mengi, maana yake anaenda kucreate demand itakayoenda kustimulate price kupanda. Nikasema soko letu la fedha haliko exempted katika huo mfumo, liko hivyo hivyo. Tofauti tu nikawaambia kwamba ni ile process inavyotokea kwa kasi, na inatokea kwa kasi zaidi, nikasema kwa sababu ni international.
inahusisha. Sasa gunia la mahindi tungeongelea geographical location kwamba inafanyikia labda Nyasaka, sijui inafanyikia sijui wapi, ni eneo moja ambapo watu ni wachache pale, lakini hapa ili soko letu ni mzunguko, ni mkusanyiko wa dunia nzima. Sasa maoni ya wengi, kwa hiyo itakuwa tu kasi, alafu kwa msaada wa liko electronically, maoni ya Daudi, maoni ya Baraka, maoni sijui ya nani, kwa muda ule ule yanakusanywa na kuweza kujenga demand ama supply. Kwa hiyo nikasema hiki kitu ni muhimu sana, kwa sababu pale wewe kama trader unapoamini price creates reality, utajikuta ukianza kusoma chati, ila pale unapoelewa participant created price, utajikuta sasa unatafuta mambo ya msingi. Okay, kuna mtu mic yake iko on, tumekumbushwa hapa kwamba kama uongei basi uzime nani mic yako, unawatoa mchezoni wenzako. Anga bado wanalodi, afu anze tena kuwasumbua. Atakuwa Daudi huyo. Kwa hiyo watoa mchezoni ili wasikushinda. Kwa hiyo participant, pale unapoelewa kwamba participants ndio wanao create price, pale ndipo unapoanza kutafuta vitu vya msingi. Nikakwambia vile ambavyo vimetupa kugundua na strategy, kugundua modo ya kutrade, ambapo nikasema vitu vya msingi, hebu tutajie Daudi. Sasa ndio nimetoka kuzima mic tu, taja hivyo vitu vya msingi. Vitu vya msingi vya ambavyo niliwaambia ndio hivi vimetupa kugundua Kim. Ongelea Kim tu, Kim kakati hata kugundua modo yetu ya kutrade, kwa sababu ndio hiyo inayoifundisha hapa. kwa swali sijalielewa nafikiri. Baraka, leo umeamka vizuri, hebu tusaidie. Tukaamka, yani hajui hata kama nje ipo au haipo. Kwa nini mnaandika bwana? Hii ukiandika mnanitoa mchezoni mimi sasa. Unajibu kwa maandishi ili usisikike au eti pagumu. Ni Baraka okay, sawa. Pasco, hebu jitutumue. Sasa hebu nilikuwa naomba ulirudie swali, yani hivyo tulirudie hapo ndijibu sasa. Nilisema kwamba narudi kabisa kwenye msingi ambao nilikuwa naenda nao. Nikasema why this matters. Nikasema trader anapoamini price creates reality. Price ndio inayojenga huu mwonekano. Huwa anaanza kukimbizana na kusoma chati juu juu. Lakini trader anapoelewa ukweli kwamba
ni mm, participant ndio wanaojenga price, ndipo mm, watakapoanza kufuatilia vitu vya msingi mm, katika kumwezesha kufanya decision, katika mm, kumwezesha decision making. Nikasema kwamba hivyo vitu vya msingi ndivyo vilivyotupa mm, sisi modo tunayoita KIM. mm. Ndio nikauliza sasa, hivyo vitu vya msingi nimekuwa nikivitaja kila siku ni vitu gani? Basi hapo sasa tunaanza kutaja kimoja kimoja. Taja hata vyote kimoja, sawa tu. Cha kwanza lazima ukuwepo kuna sera, kuna baya, kuna competition, kuna negotiation na kuna agreement. Sawa, Daudi. Mi ni hivyo hivyo mwalimu alivyotaja. Baraka. Mwalimu, nadhani nitaelewa kadri tunavyoendelea. Ndio wikendi mnakuwaga hivi yani au kuanzia leo ndio mmeamua kuwa hivi? Mbona waga hamko hivi? Okay, sawa. Natania, sio rahisi kuvishika kwa haraka, hasa hasa umeshtukizwa. Naamini hata ingekuwa ni mimi, ningekuwa kama ninyi. Nilisema vitu vya msingi kabisa ambavyo tunazingatia tunapokuwa tukifanya analysis, tunapohitaji kutrade katika modo ya KIM ni pressure, acceptance na delivery quality. Nikawa naambia padi, pressure, acceptance na delivery quality. Hivyo ni kwa ufupi, ila kimsingi ni pressure, acceptance, urgency, delivery quality. Ni vitu vinne hivyo, ila kwa ufupi huwa tumeviweka katika vitatu: padi, pressure, acceptance na delivery quality. Maana yake, ndio maana nikajaribu kumclarify Baraka, nikamwambia unaposema idadi inashuka kwa sababu idadi ya sellers ni wengi, nikasema we unaona sela hapa au kila kendo ni mtu? Wezekana hivi ni vichwa hivi. Nikasema kwamba tunapima sasa nini nguvu iliyoko nyuma, nguvu inayokuwa reflected na hizi kendo sasa, kwamba nyuma yake ni nini. Tukasema ni footprint, nyayo za hawa jamaa. Kana nikitaja nyayo kweli watu wanaenda polini kweli, tufukuzie nyayo. Kana mifano mingine unaweza kahisi kama ni miepesi. Hizi ni nyayo za nani? Za participant. Hiki tunachokiona hiki hapa kwamba nikasema sio idadi inayomata. Inawezekana kabisa sela wakawa wachache, ila wenye quality kubwa, wenye uwezo mkubwa watawa overpower buyers wengi wenye uwezo mchache, wenye uwezo kidogo. Kwa hiyo nikasema hizo ndizo footprint zinazoachwa na participant: pressure, acceptance, urgency. Kwa uharaka kiasi gani? Hebu fikiria hapa, price ilimove kwenda chini kwa uharaka kiasi gani? Au hapa kwa kendo moja tu,
kutoka hapa hadi hapa, walimuvu kwa maelfu ya pips. Kwa hiyo hebu kianza sasa kuwafikirisha. Ndio maana nikasema kwamba hebu msifikirie kila tunapokuwa tukisoma sasa tumeweka mada, fikirieni katika mfumo wa kwamba practical inanipelekaje, kwa sababu nisingekumbuka ama nisingeamua kwenda na mfumo huu, hii mada ndio nilikuwa nimeshaifunga, ila nimewaleta huku ili kuja kuwaonesha jinsi gani kile tunachokisoma unahitajika kuweza kukishika kwa kuelewa. Ukishaelewa, kwa sababu hii foundation mwisho wa siku ndio msingi ambao unaohitaji kuweza kutredi na kupeleka taratibu kwenye pressure ni nini, na kupeleka taratibu kwenye agency ni nini, delivery quality ni nini. Maana yake huko sasa, tutakapomaliza huu msingi, mimi nitakuja tu kwenye chat, nitakwambia hapa kulikuwa na pressure kubwa, hapa kulikuwa na nini. Kwa hiyo kama sasa hauwezi kuviunganisha, kutakuwa na shida tena. Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Tuko sawa? Mwalimu, Naam. mwalimu samahani, hebu anze kimoja kimoja tu hapo. Baada Kama ya unavyosema baada ya pressure kuvisema vya tu. msingi, jamani, ndio linaamka sasa. Sasa hivi ndo kama naanza kukuelewa. Nilikuwa kwa kichwa kinarodi. Mwalimu, Ehe, yaani tuseme ukweli tu hapo hivi kuna concept naipata, sasa hii ndio mnaanza maana kupata, yani baada ya kuambia yako applicable. yaani najua ipo Eh, kile ambacho mimi nimejifunza. Sawa, eh, hivi vitu ni vipya, yaani chochote unachokisema kwenda mbele ni kipya. Sasa mm, kama ndo unakisikia kwa mara ya kwanza, almost sphere brain, kitu mm, cha mara ya kwanza ukiwaga ni rahisi sana kupotea kichwani. ni sahihi kabisa. Mm. Kwa hiyo mnachotaka nirudie nini? Yaani Hicho mwalimu, cha kurudia Eh, ni reflection ya kila kimoja kimoja. Yaani sasa pressure unaenda tu taratibu. Reflection ya pressure hapa imekuwa hivi. okay, sawa. Agency imekuwa. Mimi ndo ombi Eh, langu hilo. okay, sawa. Hapa mimi nachoongelea ni participant, ila yasikupe shida kuhusu pressure ni nini, agency ni nini. Kila moja, kama hapa mada yangu ni participant, ila tunaitangizia sasa pressure. Moduli ya pili yote inahusu pressure, na hapa tunamalizia moduli ya kwanza. Kwa hiyo mimi najaribu tu kufanyaje, kuwapeleka kutengeneza hiyo foundation, kwamba tunaitafuta. Ukielewa huko mbele, somo letu ni kama ujenzi wa nyumba, kwamba umeshatengeneza msingi, huku unazidi kujiazilizia, ila kama msingi ni mbovu, huko juu hakutawasaidia. Kwa hiyo yani, huku ndiko nakokomaa nako zaidi. Kwa hiyo Daudi, usiwe na wasiwasi kuhusu hivyo vitu. Hapa kikubwa nachotaka uone ni participant zaidi, sio pressure zaidi, kwa sababu ina kipengele chake. Kila kimoja nimeviweka katika umakini sana. Kwa hiyo hapa kikubwa nataka participant, hiyo vingine visikuwazishe, ila nakuambia kwamba unaweza usielewe participant ukaiona labda ni ya kawaida, ila ndio inakujenga sasa kwenda kudefine pressure ni nini, kudefine delivery quality ikoje, imefanyikaje. Maana yake msingi wake ndo tunauanzia huku. Mmenipata hapo wakuu?
Kila wakati Mwalimu, kujibu kama tunavyokuuliza. mwalimu, Yes, Pasco. Sasa hivi ndio mmeamka. Ehe, yaani ipo hivi, ipoje? Yaani kuna sentensi kiuhalisia eh, hapa, bila kuiweka sawa, mi bado itakuwa inanichanganya. ehe. Hebu huenda labda ukielezea kwa namna tofauti naweza nikaelewa. Hivi ukisema participant, yani wewe unakuwa unamaanisha nini? Huenda sisi unavyo, yani kwa upande wangu mi nakuwa sielewi Mm. kusema tu participant. Okay, sawa. Yes. Eh, Hebu nione na wengine kama na yenyewe inawahangaisha. Daudi, participant tukiongelea inamaanisha nini? Ni washirika. Washirika wa nini sasa? Kuna chama cha ushirika hapa. Washirika wa soko. Da- ah, nini Pasco, umemwelewa? halo, Umemwelewa Daudi? niliposema washirika wa soko. Mm. Ndio hicho ulitaka kukisikia? Hapana. Hebu muulize vizuri, Ah, mm. mtwange swali. Eti Mm. Daudi, Naam. halo. Nakusikia. Mi hapo yani kuwa nachofikia kwamba participant ni nini? Yani wewe participant ni kwa hiyo ukisema tu kwamba ni washiriki wa soko basi inakuwa imeshaisha hapo. Hilo ni swali au unahoji? Sasa walimu wana kazi. Yaani Pasco anataka tutaje. Mi najua ni washirika wanaosababisha hiki unachokiona hapa, ndo washirika. Baraka, ongezea hapo. Najua unaweza ukamnong'oneza, ila ongezea na sisi tusikie. Buyers na sellers. Pasco, umewaelewa hawa jamaa? Nimeelewa, hilo ukiongezea hapo maarifa kidogo itakuwa ni bora zaidi. Waamini waamini kama wamekuzidi. Okay. Kama walivyoeleza Daudi na Baraka, tunapoongelea participant tunaongelea washirika wa soko ambapo kimsingi buyers na sellers ndio hao tu tunawapima. Nakumbuka jana, sijui ni juzi, ulitaka sasa kwamba ni central bank ama ni nani? Umeona, nikakwambia huko hata usiende, fikiria tu washirika kwamba wanunuzi na wauzaji ndio wanaojenga soko, si ndio? Achana na wengine sasa, kwamba huyu ndio ana control mnada pale Kariakoo pale, tukinanii kwamba tukienda pale, maana yake tunategemea kwamba kuna muuzaji na mnunuzi tu. Upande mmoja ukikosekana, hamna biashara. Kwa hiyo tukiangalia nani mwenye pressure, nani ana urgency, nani ana uharaka, hawezi kusubiri, yani yeye ni kulani. Kwa mfano hapa tuseme hapa, maana yake wengi tumeona ama tupoviziona hizi kendo tukafikiria kwamba ni sela ndio walikuwa kwenye control, sellers, kwamba wana supply kubwa, kila mmoja anatamani auze. Kwa nini? Kwa sababu price imeshuka kutoka hapa hadi hapa.
hawakusubiri ipande angalau tena huku walikoanza kuuzia kwenye hii siku, lakini siku mpya inaanzia hapa, price inapanda kidogo sana kwa hii shadow na kushusha tena huku. Maana yake wanauza kwa bei yoyote ile, hata kama inashuka. Hawa jamaa tunaita ni smart money, sio street money. Smart money siku zote wanakuwa na tabia ya kuuzia bei nzuri na kununulia bei nzuri. Ndio maana nikakwambia kwamba tukianza price action nitakueleza kwamba hapa ili eneo ni discount zone, ili eneo ni premium zone. Discount ni sehemu nzuri kwa ajili ya kununua pale buyers, kwamba buyers watasubiri price ishuke mpaka kwenye discount wauze, wanunue kwa bei ya chini, na sellers watasubiri ipande mpaka kwenye discount, kwenye premium, wauze kwa bei ya juu. Ni logic ya kawaida ya kibiashara. Lakini pale ambapo unapokuwa kwenye agents, tutakapoenda kwenye advanced level tutaongelea mambo ya forced behavior. Manake huku tunaangalia behavior ya participant. Wamekuwa forced kuweza kuuza kwa bei ile ile. Kwa sababu gani? Yawezekana kabisa labda sasa hapo nalazimika lazima nitaje aina labda ya participant. Fikiria fund manager ambaye tumchukulie kwa Tanzania, amekabidhiwa na shirika la nini, sasa hivi ni mashirika yenu hayo mnachangia nini? Sisi kipindi kile kwa ni PPF, baadaye nikasikia sijui wameiondoa. Sasa hivi mnafanyaje wafanye kazi? Mnachangia kwenye nini? NSSF nini? Ile waga inakatwa ile msioipenda kwenye sare wanaowawekea ile. Yes, mjui kujiwekea akiba mpaka mwekee PFF. PSS. Okay, sawa. Hiyo pasa. Fikiria sasa wale jamaa wakishakata hela yenu wanaifanyia nini? Huwa wanaiwekeza kwenye uwekezaji salama. Ndio maana utakuta wamejenga yale tunasema PPF Tower manini yale pale, kwa sababu lakini pia aina uwekezaji salama, wanaweza wakatafuta sasa financial manager aweze kuitrade pesa yenu. Anapokuwa sasa akiitrade hiyo pesa yenu, inaweza ikatokea hali ya soko imebadilika, na yeye ana limit ya loss ili asije akaichoma ile hela. Sasa ataanza kulazimika sasa, kwamba alikuwa amebuy gold, wataanza kulazimika kuikata, kufunga position kwa haraka kabla majanga yajawa makubwa.